Sababu 5 zinazofanya Yanga kutofanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania ukilinganisha na Simba. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania, na hizi ndizo sababu ambazo zimepelekea Yanga kutofanya vizuri ukilinganisha na Simba. Sababu ya kwanza ni sababu ya wachezaji wabovu. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania ukilinganisha na Simba. Kwa sababu tukiangalia Simba wana kikosi kizuri, lakini Yanga wana wachezaji ambao ni wabovu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya kikosi cha Yanga kisiweze kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Na pia sababu ya pili ni uongozi mbaya. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania kutokana na kuwa na uongozi mbaya. Kwa sababu kunapokuwepo na uongozi mbaya katika kikosi, basi ni muhimu sana kujua kwamba lazima kutakuwepo na marumbano katika timu, hali ambayo inapelekea hali ambayo imefanya Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kuwa na msemaji ambaye ana protocol katika kuongea. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea Yanga kutofanya vizuri katika mechi za ligi ya Tanzania, kwa sababu Yanga ina msemaji ambaye yeye anawajaza wachezaji wake maneno, hali ambayo wakiingia uwanjani hawafanyi vizuri, kwa sababu wale wanajazwa maneno pasipo kucheza mpira. Kwa hiyo kutokana na usemaji wa Yanga au msemaji wa Yanga huwa anawajaza maneno ambayo kwenye miguu hamna kitu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea au ambayo wanapelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Na pia sababu ya 4 ni sababu ya kuendekeza kujionyesha katika jamii. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Yanga kutofanya vizuri. Mfano, unaweza kusikia Yanga nitakunywa supu siku fulani, tutawapikia pilau siku fulani, yani kana kwamba Yanga ni kama watoto. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania, kwa sababu wachezaji pia wanapenda mambo ya kudanganywa kama watoto, mashabiki pia wanapenda kudanganywa kama watoto. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni sababu ya kuwapa kipaumbele wachezaji ambao hawajui kucheza. Ni muhimu sana kujua kwamba tukilinganisha wachezaji wa Simba na Yanga, tunaona kabisa Yanga wana wachezaji ambao ni wabovu, ambao wanapenda kuwasifia kila wakati pasipo kuwa na viwango sahihi ambavyo wanawasifia ukilinganisha na Simba. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Yanga kutofanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Kama unahitaji kujifunza zaidi, kama ni shabiki wa Simba, hakikisha unanifollow ili uweze kujifunza zaidi mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba pamoja na Yanga ambayo haifanyi vizuri katika ligi ya Tanzania. Asante, naitwa Isaac Kariakore. Asante na karibu.